ipate matokeo ibaki ligi kuu. Unaona unamueleza kama Gwalala anafanyaje? Gwalala kiungo ambaye thamani yake Tanzania haijulikani, lakini anaweza kuzuia viungo wa milioni 700. Watatu tena. Okajefa, Fernandez na yule mwingine mimi siwajui, naona magogo tu yanatembea. Wakabadilisha, wakaingiza Ngoma, wakaingiza Awesu, mpaka Awesu akaona ashuke sasa akawebeki. Kwa mtu huyu, yani hata tusongee, kama wajampa man of the match basi kuna vitu na hisi watakuwa wamempa Kamara. Sio leo, yani tokea msimu unaanza ule wa mwaka jana nilikuwa natamani aje Yanga. Ni vile tu unajua kila kitu kina bahati yake. Wekea hela mezani walikuwa wamchukue. Sio mchezaji wa kwenda kucheza pale, ataharibu kiwango. Timu ya timu ya uchawi ataendaje kucheza mchezaji ambaye ni ana kiwango chake mwenyewe? Timu tayari ishawe kwa ya uchawi uchawi yani. Aende timu ambayo inataka watu wenye vipaji kama Yanga. Sio unaona wanakuja wachezaji Yanga wanacheza pale. Watoto wadogo tu wanacheza, wanapafu. Afu sisi hatuna ile kutegemea mchezaji fulani acheze huyo huyo.